Sasa wale wako kwa serikali wametengeneza katiba, zilikuwa juzi na lawyers. Wametengeneza vitu, wameweka dani. Pasa watakuwa anaulizwa, hiyo pesa umepata Jumapili, umepeleka wapi? Imeandikwa ati kama mimi sasa ndio mwanzilishi wa hii. Sasa inaweza kesho nitolewe na wasee wa kanisa. Hiyo pesa ulipata, uelezee serikali ulitoa wapi. Nyinyi wenyewe saa hizi mko kwa government, nataka munielezee 5 trillion hizo mmekopa mmepeleka wapi. Don't bring nonsense here. Mind your own business. If not, hiyo siku hamtafika. I'm telling you kama kuhani, mimi si pastor. Uje hapa mimi nikuelezee, uniulize sasa. Basi ndio hiyo muhesabu watu wa KRA, si mmoja muhesabu hizi. Tangulini nyinyi, tangulini government ya dunia I control spiritual. Nowhere you can control. Catholic ya mkontrol, PCA, Anglican, hizo makanisa zimekuwa exempted. Lakini hizi zetu sababu hamuzipedi, basi kuna nyumba ya devotion pale, mwende muulize. Mwende muulize pale, because you are untouchable. Yadikwa vitu ambazo, I can't believe it. Hata heli Mungu anitoe nchi ya Kenya. Mimi nimetairiwa lini? Ukiwa kilasi gapi? Leo ukuje hapa mupitishe bu. Hiyo kitu imetengenezwa sijui na nani? Wakora. Wapelekee mkuu wa nchi atupitishie sisi. Nasikia moja sijui imepita. Uniulize nikaregister tena leo hii. Niregister 1995. Imepitishwa kwa mambo ya Mackenzie. Mackenzie, mind with Mackenzie. Don't bring nonsense here. Mimi naitwa James Maina Nganga. Mackenzie tairisheni yeye kama hajatairiwa. But you can't measure everybody like Mackenzie. No. Nimeenda country zima. Nimeenda country. Kisaidi waje wakae hapa. Waone mimi nafanya nini ya uongo. Waone waandike ripoti yangu. Lakini hamwezi kulala tu, muamke kesho muje mtafunga makanisa. Wakora hawa. Kila miaka tano hizi chama mnabadilisha. Mlikuwa hii mkawa hii, mlikuwa hii mkawa hii, mlikuwa hata mlikuwa KANU nyote, mlikuwa sijui gani ile, mlikuwa yote. Sasa mnafikiri kanisa tutakuwa hivyo? My friend, whoever is advising you is wrong. I swear before God, you'll see the reaction. If you try, you'll see the reaction of the spirit. Naongea kama mnenaji wa binguni. Mind your own business, government. Mind your own business. Edeni muuze airport hiyo mnauza. Edeni mkope pesa kule mnakopa. Ikifika mambo ya hapa, I swear before God, mkiendelea kutoment, bendera itaenda nusu mligote. Take this message and keep it somewhere. If you continue doing like that, nimesema kama mtume, na I'm not going to apologize for who. Kill me if you can, if not, mutakulana. Sometimes, no. Nyinyi watoto wadogo mmeamka nikiwa ninahubiri, mje mnicontrol vile nitahubiri. Ati naweza pewa ati message hiyo nimehubiri niseme nimetoa wapi? Ati Kiwete ametebea sijui isioneshane kwa television. Devil worshipers ni nyinyi. Mumeharibu nchi hii. You are satanic advisors. I'll say that. I'll repeat it. Hii nchi haijafika mahali imefika. Something is wrong spiritually. 2019-2020. Niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Take this message. Nikaita maaskofu hapa. Na nikawapatia kila mtu busi. Nikawaelezea vile niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Sasa niambie, tuko wapi? Wanaume wameruhusiwa kulalana. Wanawake imepitishwa walalane. Hata ukitaka ubwa, human right. Sasa wamekuja mpaka kanisani ndani. Hapa kanisani sasa nitakuwa naeleza sadaka hizi. Wao wenyewe wanasimama 5 years amenunua nyumba gapi? Miaka 10, mashaba yote hii mtatuelezea. Atakuja mtu moja one day before God.
Ntasema na Kikuyu. Agoka mudhamaki umwe ni mukamwira migudeno mwarutire ku eka milioni 3. Atakuja mtu moja, one day one time Kenya hii, atataka kujua where is eka 10,000 ulitoa wapi, ulinunua kwa nani. One day kama mmefika hapa nyinyi wenyewe wabunge wanaingia hapo, anaingia akiwa hasara tu kidogo, within 5 years. Oh, saa ni ya milioni 1, viatu ni ya pesa gapi? Within. Basi na nyinyi natuma Mungu kwenyu, mweleze hizo trilioni 5 mumekopa mumezipeleka wapi. Mara mnapatikana mmepeleka pesa huko Dubai, wengine huko kule millions. You are too arrogant. If you can come here, nataka nitafute watoto wako ni watupie kwanza, waguke aguke hapo, ama nitumie huyo bodyguard wako wa kushoot, ndio iwe breaking news, ndio mjue kuna Mungu. Respect God, respect the man of God. We don't come and ask you for support. Don't give us support. Mind your own business. Healing is my faith and Jesus. Healing is my faith and Jesus. Nikija kuwaomba speaker, don't give me. Lakini ikifika mambo ati sasa tutatawala mpaka na katiba. Katiba niko registered. Hamtaniambia vile nitahubiri, mtaniambia ile masaa nitapiga gita. You can't ask me that. Na ninaomba Mungu atupe jiwe igonge hii nation kwa wakubwa kwanza, because you are too arrogant in this matter. Hakuna mtu anaogopa Mungu. Na mnakuja kwa makanisa mnaombewa, mnakuja kupiga magoti na kulialia, mkishapita mkiingia bunge mnageuka sasa the same church tuliwa present, tuliwapigia kura, tuliwachangia, the same church you are coming to kill.